Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Ah, wapi? Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.